Bwana msanii nguli wa Bongo Flava Alikiba amempongeza msanii mwenzake Diamond Platnumz kwa kufanya mziki mzuri na kupenya kimataifa, jambo ambalo amesema limeheshimisha Tanzania kwenye ulimwengu wa sanaa hiyo. Alikiba alisema hayo baada ya wimbo wa Koma Sava wa Diamond Platnumz kutrend katika maeneo mengi ya dunia mpaka kumfikia superstar wa pop duniani Chris Brown, ambaye alijirekodi akicheza wimbo huo. Nikianukuu maneno ya Alikiba, alisema hivi: nimefurahishwa na inaonyesha kwamba kuna namna ambavyo unaweza kufanya kitu na kikaofurahisha watu. Kipindi hiki Diamond Platnumz amefanya kitu kizuri na anafanya vitu vizuri, lakini hiki kimewagusa watu sana. Sijui imekuaje, lakini hata mimi nimefurahi sana kuona Chris Brown anacheza muziki wa Diamond Platnumz. Ni Bongo Flava, ni muziki wetu, tunajivunia. Hata mimi ningetamani kuona msanii kutoka nje anacheza ngoma yangu au ya msanii mwingine. Hiki ni kitu kizuri kwetu, hatuko kinyonge, na hii inaonyesha tunafanya kazi kweli, alisema Alikiba. Lakini je, unadhani ni msanii gani mwingine wa Bongo Flava anayeweza kufikia mafanikio ya kimataifa kama Diamond Platnumz, na kwa nini? Niachie kwenye comment section na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa habari zingine kibao za burudani na sanaa kwa ujumla. Jina langu ni Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Tukutane kwenye video ijayo.